na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wote wakishikana pamoja, kwa sababu wafisadi wanaomba tukosane, kwa sababu unajua without unity we will never fight the corruption vice in this country. Wale wengi ambao unaona wamestuka sana, you know there are people in this country, when you discuss corruption it is like you are discussing them, and when you discuss them there is a very thin line between them and corruption. So that is the only problem. Ukiona wanastuka sana umetaja, hata juzi huyu Mheshimiwa Murkomen wakati alienda akasema ni Mheshimiwa Right Honorable Prime Minister ndio alifanya yale. The following day, for those of us who were listening to Kass FM, our local radio station, wengi walikataa na wakaunga mkono Mheshimiwa Raila, wanamheshimu, waizi hawana chao. Ukiuliza hata huyu ndugu yangu, wakati tulitoka kule kotini, mimi nilitoka nje na tukapata watu wengi, and that is not even my county, ni county ya Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet, watu walijumuika na mimi. Watu wetu wameanza kukundua, kwa sababu wale ambao wanajifanya ati ni watu wetu, they want to protect us, ati ni viongozi wetu, pia na wao wanatuibia mpaka sisi, wanatuibia mahindi kule nyumbani. Sasa tumekundua na raia kule, sasa ni mimi ndio mwenye kusema. Ukienda kule Rift Valley mimi ndio mwenye kusema. Mkisikia Waluhya akisema vindu vijenjanga, hata kule kwetu vindu imejenjanga, imebadilika. Kwa sababu unajua mwizi ni mwizi, atakuibia kama mtoto wake, atamuibia mzazi wake, ataibia mduku yake, jirani, awadhali kila mtu. Wezi ni wezi. Walikuwa wanajaribu ku, unajua juzi walikuwa naomba nyinyi msikuje ndani tukae pamoja kwa serikali, lakini kwa watu wa Jamungu kama Mheshimiwa Keteri, mimi ambao tunasoma Biblia, Biblia inasema tumpende jirani mwetu chinzi ambavyo tunajipenda sisi wenyewe. Watu wa hapa sisi ni jamii moja, watu wa kule kwetu wanawapenda sana, lakini vitina ililetwa wakaongea mengi. Lakini sasa hivi nahubiri kule amani, na hivi karibuni nitakuja hapa Nyanza tuongee na tukae pamoja, kwa sababu uwezi ni uwezi. Wametubora mpaka mahindi wamemaliza, wale walalia kule nyumbani. Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia sasa wewe naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu Mheshimiwa Keteri, kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usikoe usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza, kwa sababu there is nothing like a child, you don't steal on behalf of a community. Ukiiba na unue helikopta unajiandikisha wewe mwenyewe, you don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis, Otugen, you register on behalf of yourself and your family.